Nimekuja hapa kwa sababu ya viongozi ya vile tulivyofanya mwaka mzima. Tunataka tujue ndani ya uongozi wa Mheshimiwa Aisha Jumwa, mwaka mmoja tumeweza kuachia kitu gani, alafu mimi nitawaambia yale ambayo nimepanga mwaka huu panapo majaliwa yake Mungu mpaka Disemba. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kwamba madini tumenuananga na hatutakuwa tunarudi nyuma. Panapo majaliwa yake Mungu, madini ni tuende mbele. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi, unajua ukitaka kujua ukweli wa maneno na hata unapoenda kanisani ama msikitini, ili ujue kwamba Mungu anatenda, lazima usikie ushuhuda. Na mimi nataka niseme, sitasema mimi yale yaliyofanyika ndani ya uongozi wa Aisha Jumwa mwaka mmoja ndani ya Malindi, ila kuna watu ambao watautoa ushuhuda huo hapa kwenu hivi leo, ili wale ambao wanachongo hawaoni wanaosema Malindi kumefanywa nini, wawe watayasikia, na wakitoka huko nje wawe watayaona. Na hayo si maneno ya kuyatafuta, ni maneno ambayo kutayasikia nyinyi wakazi wa Malindi, na watakao yazungumza pia ni wakazi wa Malindi. Kwa hivyo mimi nitazungumza baada ya hawa kuyazungumza ya mwaka huu, na yale ambayo nimepanga kuyafanya mwaka huu Januari paka Disemba. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka kuwaambia tu azimio la mkutano huu wa leo hapa ni nini. Manake nimesikia wengine wakisema huu ni mkutano wa ODM. Huu si mkutano wa ODM. Tunaelewana? Huu ni mkutano wa mbunge wa Malindi na wakazi wa Malindi na viongozi wa Malindi, tukizungumza yale mazuri tuliyoyafanya na yale mengine ambayo tunapania kuyafanya. Mambo ya vyama, mambo ya siasa tulimaliza.